Haya, pengine tutangulie kwa kuuliza Willy. Willy ni nani? Kwa ufupi, Willy ni nani? Willy ni kijana kama mimi. Mwenye ameokoka, yani anafuata Mungu sana. Ya na anafanya gospel music na pia ana encourage wenzake pia. Na familia? Na familia? Una familia? Oh, familia yangu. Nina mama na mandugu, hiyo ni familia. Lakini familia yenyewe hujaanza. Maanake kuna wengine wanauliza kama umeanza familia. Ah, mimi mdogo sana bado kwa familia. Familia yeah. Bado. Na mimi pia nitasema hongera kwa jana niliona mkituzwa nikiwa na Bikanza. Lakini Gloria mulirudi. Kwanza nashukuru kwa sababu ya fursa hii ya kuwa kwenye Nipashe kukutana na mashabiki wetu. Na wafuasi wetu pia. Gloria Muliro ni dada ambaye ameokoka na mpenda Kristo. Gloria Muliro ni mke. Gloria Muliro ni mtumishi wa Mungu. Haya basi hapo kwa mke naona amegusa wapi. Maana watu wengi wanauliza ni mke mke wa Willy Paul, maana wanauliza je kuna uhusiano fulani? Maana jumbe nyingi zimeingia, labda muweze kuelezea watazamaji, muweze kuweka wazi labda uhusiano wenu. Asante. Uhusiano kati yetu ni uhusiano wa kazi ya Mungu. Uhusiano wa uimbaji tu. Willy Paul vile ametaja ni kijana mdogo. Mimi ni mama. Najua ukiniangalia labda sura yangu itakwambia miaka yangu midogo, lakini kweli ni kwamba niko zaidi ya 30. Na wewe mbarika. Na Willy labda una miaka mingapi ndio pia watazamaji waweze kujua kwamba kweli mimi si ati mimi ni mdogo sana. But naingia 20 September 1st. Love. For now niko 19 hivi. Unasikia paka waelekezi wameshtuka, wameshtuka. Ni labda tuulize ni kwa nini watu wakaanza kutoa uzushi kwa kuna uhusiano wa kimapenzi. Naweza sema labda ni kwa sababu ule wimbo ambao tulitoa ilikuwa ni kama mawasiliano na ulikuwa ni kama wimbo ambao tumeufanya kwa umoja na wa karibu sana. Kwa hivyo nafikiri pia video yenyewe ilivyo, wajua hakuna mtu mwingine kwa video. Ni mimi tu na yeye. Ndiyo. Na kuna kule kuwasiliana kwa video. Kwa hivyo kwa wale watazamaji ni rahisi wafikirie ni video tu ama kuna lingine zaidi. Lakini kweli ni kwamba mimi kwa Willy Paul ni kama mama. In fact yeye huniita mama. Nashukuru na kwamba Mungu amenipa hiyo nafasi ya kuwa ni kama mlezi wake kiroho. Na ya nashukuru Mungu. Sasa wengi wanasema Willy Paul kwamba kuna vile wimbo wako ama mtindo wako wa nyimbo unaigiza mtindo wa bongo. Na sana sana mwimbaji fulani ambaye anaitwa Diamond. Sasa hebu tueleze, je, kuna uhusiano wote kati yenu na Diamond? Na Diamond naam. Okay. Mimi Diamond, mimi napenda Diamond. Na napenda muziki yake, kila kitu yake tu. Yeah, Diamond ni secular artist, but ukisikiza content ya music yake, yani ni mbali na gospel kidogo tu. Yeah, si ati anaimba mambo machafu ni na nini, but siwezi ficha ni role model wangu. So mi look up to him pia sana. Yeah, so I think pia hiyo ndio inachangia. Then nikianza music, kuna time nilikuwa na blend wimbo za Diamond into gospel kabla ni record ile wakati sikuwa na hela. Sasa kama mbagala nilikuwa nimei change. Nikieka kitu kama ai busara na upole nikiwa nimeridhi kutoka kwa Mungu Baba yoyo vyote kuvijali. So vitu kama hizo unaona? Hapo hivyo ndio watu walianza kuona au kijana hapo hivyo. Huenda akawa na uhusiano na Diamond. Sasa wewe umepoteza concentration yangu kabisa. Najua, nimeona. si kwa ubaya, maanake mimi pia ni shabiki sugu wa Diamond. Na vile vile nilikuwa kitambo tukizungumza na mume wangu nasema kwamba je, Willy Paul ni Mtanzania? Maanake watu wengi wanadhani kwa kwamba wewe ni Mtanzania na wala si Mkenya. Niko na damu zote tatu. UG, KE na TZ. Yeah.
Mm-hmm. Na bila shaka sababu ya kuweza kuwaita hapa ni kwa sababu jana usiku mlipata kutuzwa. Ukawa msanii bora wa kike na ukawa msanii bora wa kiume. Sasa swali tunalouliza, je, Gloria unaenda wapi kutoka sasa? Maana yake tunajua ya kwamba tuzo hizi ni kama kanyagio na kwenda mahali pengine. Tutarajie mengine yapi? Maana kuna wengine ambao wametuzwa lakini wakanyamaa. Je, tujue kwamba umenyamaa ama utaendelea? Nashukuru. Kwanza niseme kutuzwa jana ilikuwa ni kwangu, ilikuwa ilininyenyekeza sana. Na nikahisi kuwa nimeheshimika sana. Na kwa sababu ya hivyo pia nikahisi kunyenyekezwa sana. Na ninashukuru Mungu. Na kweli ni kwamba vile ulivyotaja ni kikanyagio tu, na kuna mengi ambayo natarajia zaidi kabisa, kufanya mziki mwingine zaidi. Na natazamia kwamba mziki wangu hautabariki wa Kenya tu. Natazamia kwamba Mungu ataninua na kunitumia kwa mataifa. Na zaidi ya uimbaji tu, naamini pia Mungu atanitumia kwa mambo mengine, kama kulihubiri neno na kulifunza neno na mambo mengine. Kwa hivyo natazamia mambo makubwa. Naam, kwa Willy Paul, kuna wenzako kina Ekodida, kina Juliani. Je, ulidhani kana kwamba wewe ndio utachaguliwa kuwa mshindi kutokana na tuzo za jana? Actually jana sikuwa na expect kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa najua it's either nitapata song of the year sitolia ama collab of the year sitolia. But ile time ilifika niko na hizo zimeenda, niko nimebaki male artist, nilisema hiyo siwezi pata hata na nini siwezi pata. So nikatoka nje, hata nilikuwa nimeenda kujificha nje. Sa ile kutangazwa pale hivyo, kwanza nikasikia, nikaa nimesikia vibaya, nikasimama hivi kwanza. Ndio mtu akaniguza hivi kidogo, akaniambia unaitwa pale, nikakimbia pale juu. So ilinionyesha, yani kuna watu mafans wako wanapenda kazi yangu na wamekuwa, yani nawashukuru sana. Alafu pia, yani sikuamini kama at my age, na nilikuwa nimekuwa na mabig fish kabisa. But God alifanya tu nikapenya pale. So God ni msoto tu yani. Na kuna mtazamaji mmoja hapa anauliza, na watu wengi wanauliza, wanamuuliza Willy Paul, wanasema unasema umeokoka na mbona umetoboa masikio? Ah, nilijua tu mtauliza. Anyway, ni hivi. Mimi ndio nitoboe masikio, nilitoboa nikiwa class 8. Hiyo time nilikuwa 50-50. Unajua ile time mtoto anakuanga tu adole. Hiyo time. Ujana. Yeah. So ilikuwa imeni kanganya yani. But then squeezy, like mi sioni anything wrong na kuziva. Because si hata nyinyi mnavanga long. Si ndio? Na si zenu. Bila shaka ni swala nyeti. Ni waya hiyo anakanyaga. So venye mtu anavaa, haifai ku mtu afai kujudge mtu. Yeah. So mavazi yangu nini na nini? We subiri pale, keti nyumbani, sikiza ile message iko pale. About mavazi haina noma. Na bila shaka wakati tunaambiwa kwamba umetupa kisogo, lakini tunataka kwanza tuende na wewe kutukuambia wasanii, kila mmoja wenu awape wasanii ama mtu ambaye yuko pale nyumbani ambaye ana maono na anataka kuimba, muape moyo ama neno la mwisho. Ningependa kuambia hivi, ninajua mahali nilianzia na ninajua kwamba wasanii wengi mwanzo huwa mgumu tena sana, na kuna changamoto nyingi tu. Na ninataka niwaambie kwamba mimi ni thibitisho kwamba Mungu ni muweza wa mambo yote. Kwa sababu nimetoka chini, na ninajua kuna watazamaji wanaonitazama na wanasema kweli ametoka chini. Tumemuona akiwa pale. Kwa hivyo nataka nikutie moyo wewe ambaye labda uko chini na unang'ang'ana. Na uko katika umefika mahali pa kupoteza tumaini. Nataka nikwambie kwamba Mungu yuko na Mungu ni mwaminifu na hata kuacha. Na mipango alionayo juu yako ni mipango mikubwa sana. Kwa hivyo usife moyo. Na pole. Sasa mimi tunaweza sema okay, actually nikaa nimesema kila kitu. But Kenya naweza sema kama una talanta okay, ama kuna kitu unafanya na unaamini unafanya the right thing. Eka God hapo. Magoti lazima upige. Yeah, then God atakusaidia kufika penye unataka. Usilie ati hauna hela, una nini na nini. Do
Wefanya tu venye, yani penye unaweza, ukiitwa show atakao ja record chapa a cappella. Like mimi, nilipiga a cappella, ndio nikanotisiwa, nikarecord ngoma yangu ya kwanza na muita babangu, anaitwa Jay Blessing. Alini notice nikiimba tu a cappella. Mwisho kabisa basi, Willy Paul, kuna msichana hapa anaitwa Sandra, nauliza unamchumba? Ati? Unamchumba, na uko shule? Yeah, niko shule by there, I'm homeschooling. Lakini mtazamaji pia tunaambiwa kwamba Willy Paul mbali na kuimba, yeye hucheza. Ana mtindo wake fulani ambao huwa anafanya watu wanashangaa kama na mifupa ya kifua. Kwa hivyo atatuchezea kidogo tukiwa tunaondoka. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Asante sana Willy Paul, unaweza kutembea ukatuonyesha. Gloria, asante sana pia kwa kujumuika nasi. Hadi weekend nyingine mtazamaji. Mimi naitwa Kanze Dena. Na mimi nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane siku ya Ijumaa, siku ya Kanga. Ninafahamika kama Lulu Hassan. Uwe na usiku mwema. Kwaheri.